Yani ninachokiona mimi hapa ninavyofuatilia mimi mpira, timu yangu inaongozwa kwa sababu hawana utengano. Yule katoka Simba, yule katoka Azam, yule katoka wapi, sio katoka wapi, yani siku zote moja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Sasa Simba wanaanza kuangalia angalia tu hivi, huyu walimetega mzungu yule. Mzungu sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi mzungu yuko wapi? Lakini sisi leo tuna umoja. Ah, Dube katoka wapi? Si Azam tumemkumbatia, tunaye. Pasi zote kapewa, hajafunga kafunga. Kafunga. Yule Feitoto katufunga sisi hapa. Akajua anatuonesha sisi jina, sisi hatumjui kwani? Si Feitoto leo juzi yule. Anatukatia sisi. Kwani kasemaje? Sisi mechi bado haijaisha hii. Kipindi cha kwanza tutaoneshana ubaya ubwela. Ndio ataujua maana ubaya ubwela au wewe uogope.